Mwa kuna kula nembola kuli ewodi elanyo la mbolela ndi kama hili kina kula. Ta. Lakini mimi najua kuna bei ya mbolea imeenda juu. Zaidi nembolela chilisi ngichele kuchilano 600 700 1600 bla ta. Oku diavela kusule kuli ile kusule kulova kumbunge we kapchai. Abola bali mbolea ni ndile. Wobela bali raila ndende kuru bali handshake. Yani kama wala kwa ndivyo mimi yuko na kuchesa kusimsi bisa. Embolela musi bala kuna na kuchata mukukula zai juna mukola kukuli nzai juna siba kukuli. Chikemi kwa sisi kwa embolela jamaa zote bili bili wala bili bili tarumia mene. Siba sisi kwa ndivyo Russia, sisi bali Ukraine, sisi bali Morocco. Diye ni ni between Russia and the Ukraine. Tumaso ba manjera. Nono ni yeye ndiye akile embolela ya vile kumaketi kidogo. Leba America bache sokule embolela yos. Abe embolela skale globally to supply the rest of Africa, Asia and Latin America and Morocco. Nenye kana mangile ati na mchara na kukula chingo ho. Malolela kuna chingo hachi wa malabani si bake. Ndia nini bei? Sasa bei ya mbolea globally imepanda kwa sababu ya the war between Russia and Ukraine. Hiyo ni that's international. And by the way, ana na mchesa South Africa na mocha Ethiopia. Na mocha mkani, embolea ni nile kudiyamu. Na wana wanya kukuloni South Africa, yosi handi shekia raila ni ndohuri kile embolea ni South Africa. Ni hawa lukache skuli bila lolo minakukuloni kumbani wa rekeche bila lili.